tulia, tulia nani? Wewe chini. Wewe nani? Wewe chini. Wewe nani? Sema ukweli. Wewe nani? Sema ukweli. Wewe nani? Sema ukweli. Wewe nani? Sema ukweli. Wewe nani? Wewe nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wow! Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nakijua. Wewe ni nani? Sawa. Ndio Yesu kuchome. Ah, baba. Ndio Yesu kuchome. Ndio Yesu kuchome. Naona tunakubembeleza hiyo mambo na. Unajisikiaje? Toa mikono. Toa mikono. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Eh? Ongea basi. Au bado? Unajisikiaje? Eh? Ah, pole. Namshukuru